Minista wa farafara Kipchumba Murkomen hede ya kuruguri arabu ya junior secondary dhukurine wagithiri ya primary au geteni ya dhiteru hongiru wako na mata farafara wa kera utigiri danero wa hudhina mitabo ya kereu kuonani ya farafara ili ya shethe makoreto mage dhode kagoku furorine. Mimi nimepeana leo directive kwa Kenya Rural Roads Authority ya kwamba nataka kupitia njia ya kidigitali nionyeshwe barabara zote zinaundwa Kenya, kama ni maram, kama ni bridge ndogo, ama ni bridge kubwa, ama kama ni tarmac. We want every inch of road in Kenya to be accounted for because we want to see resources ya Wakenya inajulikana. Mukromen augete kinyarere kinyaneire kuna ni kuri andu rohogenire wakira marahuthira maheni kuga ni mathokete farafara iria matathondekete uguo ukona kanyaga kura besa cia muingi na kuri augete ni kuruta wira hamwe na minisa wogitiri kithure kidiki niguo gutigira kuria nginya gutangikinyika ni undu wa bara ni makinya kuo niguo kurora kana besa cia muingi cirahuthika uria ubatie. Mimi niko na habari mheshimiwa Kogoyo kwamba constituents zingine aswa zile ziko na insecurity, wa wengi wa wale ambao wanafanya kazi sehemu hizo wanakuja tu wanakaa kwa center urban areas na kuandikisha kwamba ati barabara imeisha, kwa sababu wanajua hakuna mtu anaingia huko kwa sababu ya insecurity na mambo mengine. Sasa nimesema nitashikana na wizara ya security, hata kuna insecurity aina gani hakuna mahali ya Kenya hatutaingia. Tutaingia na our security agencies to make sure that what every coin of the people of Kenya is accounted for. We are not Onesmas Ngogoyo nuwe mubuge shokia ubuge ya kajado ya rogogo au gete rabueno idho deketuo negokoro ileo guni muno kureishia na siadhukuru woyo. Leo ndio siku ya kwanza tumepata laboratory Kajado County, sio Kajado North, na hii laboratory itasimamia mahali pakubwa to encourage children at a young age in junior secondary kupenda masomo ya sansia. Na hiyo ndio ilikuwa pendekezo kubwa ambaye rais amesema, he actually impressed on every MP kuhakikisha tumejenga a laboratory kwa primary school zote. Tulikubaliana hata kwa chama tujengeni laboratory kwa sababu watoto wetu wakipenda masomo ya science itawasaidia mahali pakubwa. Gilifotera Jada TV kuma Gedhiria County ya Kajiado litoya kwa geto.